wa Nyeri kutoka upande wa Nyeri Kenya. Cheki mambo. Kumbe ilikuwa imesemekana na ilikuwa inahofua kuwa wale mamimlod kutoka kule upande wa Kenya walikuwa na wana post memes zingine ambazo hapa basi ni memes kali sana. Cheki memes ambazo zilikuwa hapa basi ni noma sana. Unaona kama hapa basi penseli moja, penseli mbili, ukitaka hapa basi penseli na raba, yote hapa basi pamoja hapa na mbea hau yote, na wazazi ama watu wazee hapa basi hawakuwa naelewa nini na chenye kilikuwa kinaendelea. Cheki mambo. Hapa basi elewa, hiyo ni kinyume na sharia.